Naam, asante sana. Hii ni Tanganyika FM kupitia Tanganyika TV. Jina langu ni Omari Makelele Uzile. Na ukaribisha kuweza kusikiliza taarifa zetu za habari. Katika taarifa zetu hizi tuanzie katika mji wa Uvira, tukiwa katika jimbo la Kivu ya Kusini. Watu wawili kufariki dunia papo hapo, huku wengine wawili kujeruhiwa vikali. Hayo ndiyo matokeo ya gurumenti moja iliyoripuka siku ya pili ya wiki tunayo ndani ya mji wa Uvira, iliyorushwa naye mzalendo mmoja. Taarifa tunazo ni kwamba yote yameanza pale ambapo wazalendo wawili walikuwa wakizozana, huku tayari wakiwa walevi, ndipo mmoja ameripua gurumenti hiyo, kama alivyohakikisha habari hii mwanasheria Chako Changu Bone Ane kutoka maeneo ya tukio katika mji wa Uvira. Jana kulikuwa mainsida mengi sana jana, lakini tunaweza rezime mbili tu. Insida ya kwanza, kuna mzalendo wa grupe ya Kashumba ambaye alikuwa na grenade mnamo quartier ya Kasenga Avenue Kilimahewa, kama tu ya Comforti hapa Avenue Comfort, nikana kwenye mkono. Sasa akaitupa, wakati ameitupa ikaua watu wawili. Mlikuwa mtoto kama wa miaka kama vile 10 hivi ama 10 ama kenda, na mlikuwa amo mama mzee ambaye naye amefariki pale pale. Watu wawili wamefariki pale pale, yule mtoto na ule mama. Lakini pia kulikuwa baba mzee mwenye naye ameumia na amepelekwa kwenye hospitali. Mzalendo ule hakuumia sana na iko hospitalini. Hiyo ndio ilikuwa incident ilifanyika katika Senga mnamo Avenue Comforti. Wazalendo wanatembea sana, wanazaga kiolela, mpaka hautajua huyu anaenda wapi, huyu naye anaenda wapi, kwenye malengo gani. Ya pili, wanakunywa vileo sana, na wakati wanakunywa vileo wao wenyewe wanaanza kutogozana, hawapatani. Hiyo inawafanya kwamba waanze kutupiana maneno na waanze kupunguliana tepe ili kwamba wapigane masasi. Tulipouliza Fidel tumana hiyo hali fanyike, ni kwamba tu wamelewa, umoja katukana mwenzake na akaanza kimbia na wakaanza kumkimbiza na akatoa tu grenade ni nyingi sana katika mikono ya wazalendo, ndio akatupa na ikaua watu wa innocent wawili, mama na mtoto mdogo. Ni hali ambayo hatuelewi mpaka sasa, inafanya kwamba wazazi wanaretemiro watoto wao wasiende shuleni. Hali iko mbaya katika vile ya Uvira na territory ya Uvira. Na upande mwingine, alipoulizwa ikiwa hakuna pendekezo yoyote waliotoa kwa uongozi wa jimbo la Kivu Kusini pamoja na meya ya Uvira kuhusu hali hiyo ya wazalendo, Chako Changu Bone Ane amerejea mara tena. Sisi hatutoki na kumapropose maproposition mingi ya kuambia kwamba inabidi kantonema wazalendo ikuwe, inabidi wazalendo waende kupro, watoe katika vile waende kunani territory kwenye people from. Hata pia mateni tushawapropose wabadilisho, lakini naye atasikia. Hata proposition moja yenye autorité provinciale natoa, hata mairie natoa, watu wote waangalie mahali ya kufahamu mpaka tuelewi tena tuseme namna gani. Hali ni mbaya mpaka tuelewi tutembee namna gani. Ni mtu kujilinda mwenyewe. Inasemea hali ya usalama kuwa mdogo ya hatari sana, sababu hautajua huyu ni nani na huyu ni nani. Tuko najua tu wazalendo ni kuteni tu yenye wanavala, na tutajua soda FARDC kama iko mugari ama iko nachunga komanda wake mwenye iko napita. Hapo tunaelewa jua FARDC wengi hawatembei tena mvile ya Uvira, nao wanaogopa wasije kufa bure kupigwa masasi kioleni. Sida ya pili ilikuwa ni ya mzalendo wa group arme ya Makanaki. Walikuwa wanatembea wakiwa kwenye meri wakienda Kasenga, na pale umoja wao wako wanatoka Kasenga waenda kwenye Tamazoro Irbe Yabo. Mmoja wao akaanguka na moto, alikuwa anaweka bunduki ya PKM, akaanguka na moto mwahili madisereji yenye iko inajengewa ya barabara ya RN5. Hapo bunduki kapigwa chini, damu katoka kwenye mikono na amelala kwenye hospitali ya Honorable La Fantasy, na mpaka sasa kwenye angaliki akitunzwa polepole juu amepoteza ufahamu, juu ameangukia ndani ya ile kitongoji ya maji ya barabara namba 5.
organization ya vijana wazalendo ikuwe. Ya pili, watu watembee selon intervention, tu kwenda kiolela, na wafunzwe morale ya kazi ya kijeshi. Kama vile watu takufa wengi na hali itakuwa mbaya zaidi. Na tubaki tu katika jimbo hilo la Kivu ya Kusini katika mji wa Baraka ni kwamba baadhi ya raia wa mji wa Baraka wametaja kupongeza hali ya usalama iliyoko kwa sasa katika jiji hilo unapolinganisha na siku chache zilizopita ambako risasi zilikuwa zikipigwa kiolela na kupelekea raia wengi wa mji huo wa Baraka kujawa na wasiwasi. Wakiwa mbele ya vipaza sauti vya Tanganyika FM kupitia Tanganyika TV, raia wa jiji hilo la Baraka wamepongeza meya makamo na viongozi wa wazalendo waliojumuika kwa pamoja kwa ajili ya kutokomeza hali ya wazalendo kupiga risasi holela ambayo ingesababisha madhara mengi kwa raia kama walivyoeleza hapa. Kwa sasa kweli sisi tunashukuru sana kufuatana na hali ambayo tunaishi, kwa sababu gisi tulikuwa tulishaona kama vita inaingia na makazi hatukutumika vizuri. Tukikompare na wakati iliyopita na hali yenyewe tunaishi kwa sasa, tunaona vraiment hali inakuwa sawa na tunaanza kufanya makazi zetu kama kawaida, na tungetaka hii hali iendelee vile vile. Kwa sasa hatukuwa tunafikisha tena ma 20 tunafungua, lakini tunaiona kama sisi for example wafanya biashara wadogo tunafikisha hata saa 3 tunafungua makazi yetu, lakini kwa sababu yale masasi yalikuwa yanalialia kiovyo ovyo, ilikuwa inabidi ma 18h ma 17h tukwe tushafunga makazi yetu na turudi nyumbani kwetu. Kwa sasa kabisa mambo ni shwari na tunamshukuru meya wa jiji kwa hili ambayo alilolifanya, na vile vile tunashukuru wakuu wa wazalendo ambao waliambia watoto wetu wazalendo waache kupiga masasi kiolela. Kwanza tunashukuru meya wa jiji kwa kauli yake yenye alisemaka aseme apende kusikia fujo aiza masase ndani ya mji wa Baraka, na wazalendo nao walitii kabisa kwa 90% hivi, balitii ile kauli ya maire de la ville. Ile tunashukuru sana na tungependelea hii situation iendelee kujameliore hivi hadi mwisho wa mwaka. Kwa kweli tangia hii taarifa kutoka tunaona kuna amani kwa sababu masasi ilipigwa ovyo hizi siku 2-3 zenye zilipita za hapa wakati wa kilio cha general, lakini hivi kabisa kuna amani kidogo, masasa ipigwe tena. Kwa kusema kabisa unaona hapa ni mjini kuna watu makusanyiko la watu wengi kweli. Watoto wetu wazalendo inabidi kabisa waache kupiga silaha ovyo hapa Baraka. Tunapokea kwa jambo la shukrani sana, kwa sababu hapo nyuma hali ilikuwa tete, kila siku masase mchana na usiku, lakini kwa sasa usalama umekuja na tunapongeza sana wakubwa wa wazalendo waliojihusisha na kusema mambo ya kupiga masasi iishe. Tunachukua huyo mpango wao na furaha sana. Kwanza tunashukuru sana uwepo wao hapa Baraka, kwa sababu tangia wawe hapa vitendo vya uwizi haviripotiwi tena, maafa ya kupigwa risasi hayapo tena. Tunashukuru sana. Na huko katika jimbo la Kivu ya Kaskazini pa Butembo ni kwamba chama cha kisiasa cha PPRD mjini Butembo kimesema mazungumzo yanayoandaliwa na serikali kuu ya Kinshasa kwa ajili ya kuunda serikali mpya ya umoja ni mbinu za rais wa nchi hii Felix Tshisekedi kupenda kubaki madarakani. Strong Kaheni ni spika wa chama hicho cha PPRD mjini Butembo amesema kuwa tatizo ya nchi ya DRC ni uongozi mbaya na sio kugawanya vyeo mbalimbali katika serikali. Huyu amesema jambo la mahana ni kutafuta amani na sio kupana vyeo katika serikali kama alivyoeleza hapa. Tusikilize. Kweli tumesikia Rais Tshisekedi akipangilia vile kuonana na wale ambao ni wanamemba wa opposition kwenye DRC kwa kuweza kupangilia namna gani kuunda hiyo ambaye ni government ambayo inaitwa Union Nationale, government ya pamoja. Tunasema sisi kama wanamemba wa PPRD kusema mambo haya kweli yameanzishwa zamani. Tumewaona hizo government ya Union Nationale ikifanyika huko na kule, lakini haikufaulu hata siku moja, na kuambia hata wale ambao wanakuwa kwenye mpango huu pamoja na Rais Tshisekedi kuambia kwamba mambo haya sio mambo ambayo yataleta suluhisho kwenye nchi yetu, kwa kuwa shida ni nyingi kwenye nchi yetu na ni shida ambazo rais wetu anatafuta tu akimbie kidogo na kuwaingiza watu wote ndani ya hiyo kitunga yake na kuwaambia kwa mwisho watu wote ya kwamba sote tumeshindwa, mlikuwa kwenye government, tumeshindwa sote, hivi tena tuweze kuanza mambo upya. Kwa hivi sisi kama PPRD Ville de Butembo hatukubali haya mambo, na tunasema haya ni mambo tu ya kutafutisha namna gani
kuweza kupitiza kipaumbele huu uongozi ambao umeshindwa, kusema watu wote wameshindwa. Hivi PPRD haikubali hayo. Lakini tena ingine zaidi ni kuonyesha kwamba Rais Tshisekedi hajui kweli mambo ambayo yanakuwa chanzo ya hiyo crisis ambazo zinaonekana kwenye republika yetu siku zote. Anasahau kama vile sharti kuweza kuangalia hiyo mzizi ya hizo shida ili tuweze tutatue shida zetu. Lakini kusema atawatia watu kwenye kitunga yake, sisi hatutakubali haya. Hivi ametafuta hata tena kutia watu wote waingie hata kwenye hiyo union sacrée yake ambayo atafanya in large organisation kama vile Wafaransa wanafanya structure kubwa ya union sacrée. Hivi sisi hatukubali na haya mambo hayatafaulu. Na taarifa zetu hizi za habari zinajelekeza katika jimbo la Tanganyika mnako tarafa la Moba. Mbunge wa jimbo la Tanganyika Kasangu Ndumba Papi ametoa msaada wa chakula kwa watu wanaoishi na ulemavu katika tarafa la Moba jimboni Tanganyika. Msaada ambao umetolewa siku ya Jumapili ya tariki 23 Machi 2025. Kabla ya kuanza kupana msaada huo, mbunge huyo wa mkoa ameanza kutoa ujumbe ufuatayo kwa raia waliopewa msaada huo. Nasikia furaha sana jinsi na miona. Nilipenda kwanza munifamikie. Haina vile? Ndio. Kwa sababu mie niko sa mtoto wenu, kaka, baba. Manake mnapaswa kwa mnaikala mnayua kama kukalemi na kukinshasa mko na watu. Haina vile? Ndio. Kukikuwa shida yote mutakuwa mkutuona tunakuya. Ni kusema hivi, hii association yetu ya walemavu hamuna tena mayatima, muko na mie na muko na mama Christine Mwando. Baba yetu njoo ule mnamoyua Christian Mwando Nsimba Kabulo. Naye anamisalimu sana. Unajua tugisi inchi kwa hapa sasa makazi kwa ya mingi balipashwa nabo, hapa tulipashwa kuwa nabo. Lakini banasema kimwili hatuna nabo, lakini kiroho tuko nabo. Jinsi mnanitika mu association na shukuru, na njoo maana nilimiita tunasema tukabulane tu hata kadogo kadogo. Asante sana na Mungu amebariki. Nao raia hao walionufaika na msaada huo wa chakula hawakuficha furaha yao, wameeleza yafuatayo. Shukrani sababu senepa n'importe qui anapanga anajitolea kwa kuweza kualika watu sisi. Watu wengine ababake banaona kama sisi tuko na lazima. Na kwa yeye anajitoa kufundisha vile vile communauté. Yatakuwa kama na sisi deja tuko communauté. Antuko bantu sabini. Na kwa yeye tusahau. Tunaweza kusema tu tunampia bila shukrani. Association ilikuwa napenda kusema kama tulifanyika hii association jinsi aliprepare fete na jinsi ataendelea. Kwa hiyo nashukuru sana deputy aendelee kufanya vile kwa mbele na aendelee kutegemeza walilema wote. Yeye deputy kisa kujiingiza mu association yetu, kwa nasema shukrani sana. Kwa hiyo yeye anasema iko na magumu ya mingi yenyewe kubafikia basu. Kwa hiyo analomba sana wasaidie ndipo ni pauvre. Tumalizie taarifa zetu za habari tukijelekeza huko katika jimbo la Manyema Pakindu, mji mkuu wa jimbo hilo. Ni kwamba liwali wa jimbo la Manyema ameomba raia kujikinga na ugonjwa wa kipindupindu ambao umeonekana kuibuka kwa kasi jimboni humo, huku akiomba raia pia kujielekeza hospitalini endapo wameshikwa na ugonjwa huu wa kipindupindu. Mwisa Kabwankubi ni liwali wa jimbo la Manyema amesema kuwa wazamini wa government ya taifa wajihusishe ili kupiganisha swala hilo ambalo limeonekana kuanza kuua watu, ambako watu zaidi ya 250 ndio ambao tayari wamefariki kutokana na ugonjwa huu wa kipindupindu. Tumsikilize liwali huyo akiwa mbele ya vipaza sauti vya Tanganyika FM kupitia Tanganyika TV. Tunajulisha population ya Manyema kama tangu juma ya pili mwaka hii 2025
zone de sante ya Kindu, ya Alunguli, ya Kailo, ya Kampene, ya Ferekeni na ya Kunda ku province yetu ya Maniema ilipata 346 ya kolera, na kwa ile 346 kulikuwa bifo 44. Ya 5 na ya 6 ilitumiwa Kinshasa ku INRB, na kisha analize ya ile echantillon waliona kama ko kolera. Ndio maana siku ya leo tunadeklare, tunakonfirme epidemie ya kolera ku jimbo letu la Maniema. Kwa hiyo tunalomba gouvernement central, ba partenaire au développement na ba humanitaire watusaidie kwa kulite pamoja contre epidemie hii ya kolera. Ku population ya Maniema tunawaomba kama wana constate ka ya diarrhée aiguë na déshydratation wakimbilie centre de santé yenye kupatikana pembeni. Na ni hapo ndipo nimeweka nukta taarifa zetu za habari za Tanganyika FM kupitia Tanganyika TV. Mimi ni Omari Makelele Uzil. Habari za muda huu mpendwa mtazamaji wa Tanganyika TV. Kwa jina naitwa Suzana Mbokile, natokea kitengo cha biashara na manunuzi hapa Tanganyika TV. Nipende kuchukua fursa hii kukaribisha hewe mfanyabiashara kutangaza biashara yako pamoja nasi. Maana katika ulimwengu huu wa sasa, media kama Tanganyika TV ndio mahara pekee ambapo unaweza kukuza na kuendeleza biashara yako. Haijalishi ni biashara ipi unayofanya, ina mtaji mkubwa au mdogo. Tanganyika TV inaweza kukuweka karibu na wateja wako na kukuza manunuzi ya bidhaa zako unazouza. Hebu fikiria, hata vikundi vya maendeleo tunawezaje kuendelea bila kujitangaza? Karibu utangaze nasi, hewe mfanyabiashara, mjasiriamali, mwanamuziki, wanasiasa na wengine wote. Karibuni sana sana sana. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia namba zetu za ofisi zilizopo hapo chini. Hata kama una matangazo, Tanganyika TV tunaweza kukutengenezea, kwa sababu tunawafanya kazi na madirector wabobezi waliobobea katika shughuli za video production na graphic design. Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.